Hii kampuni yetu ya Uplands Premier Dairies ni kampuni changa sana. Ni kampuni yenye ilianzishwa na wakulima. Watatu wanne hivi wenye walikuja pamoja baada ya kuwa na shida mingi sana yenye iliambatana na shida za soko ya maziwa yao. Hawa wakulima walikuwa wakulima wa mifugo, walikuwa wanalima dairy cows. So wakakumbana na shida mingi sana zenye zilikuwa zinaletana na ukosefu wa soko, ukosefu wa majira, in other words. Hawakuwa na ile hali ya kujua venye wataendelesha biashara ya maziwa. Our flagship brand is called Pascha. Inapatikana kwa packet ya 500ml, inapatikana kwa 200ml, na pia juzi tumeanza yogurt. Yogurt is also found in no range of flavors. It's available in no leading supermarkets. We've just attended. We are looking towards ensuring that we've really been rated as the most premier, the company that's giving the most premium brand in this country. Right now, we've placed it to ensure that it's not comparable as far as quality is concerned. Hiyo tumehakikisha kwamba we've got it A, grade A, as far as the quality is concerned. Hivyo tuko na department ambayo inashughulikia hawa wakulima. Ndio hiyo department tunaita extension, na ndio nimesimamia. Katika hii department tuko na extension officers ambao kazi yao ni kuelimisha wakulima wetu. Kila siku wakishaamka, ratiba yao ni kutembelea wakulima, kuwaelimisha ili kuepukana na shida kidogo kama maugonjwa na mashida za management zenye wanaweza kuwa nazo. Ilihari kuwaelimisha vitu zingine kama lishe na makao penye ng'ombe wanakaa.